kusikuwe na siasa ambayo tunapenda kuna development issues. Kusikuwe na siasa ambayo wanachoza vijana, kutoka mawe, na kuduwa kuruku kwenye mkutano na matanga. Pia ni waombe vijana kwamba sasa hivi tuko na care program mbili, wakisho kwamba wameapply, wawusike, waende kwa cybers, waapply kwa wiki, sababu hiyo haijui mtu kwa normalization method. So wakisho kwamba wameapply kwa wiki, the links are already shared, so wakisho kwamba wameapply kwa wiki. Na jambo la tatu kwamba tuko na pia peace walk ya vijana ambayo tunaianda end of this month. Pia tunataka kutumia sports kuhakikisha kwamba wanasiasa wetu wasitumie michezo kutafuta kura, na sisi tunapenda walitumie michezo kueneza amani kaunti nzima.